Hello. Hata niko nimeenda car wash. Niko hapa car wash. Umerudi. Nakuletea gari tu sahi sahi. Haki, nimetumia tu kwenda car wash peke yake, sijaenda place nyingine. Ni venye ilipigwa na vumbi. Vumbi. Wewe unaelewa kuna ile plot inajengwa hapo kando ya kwangu. So vumbi ilikuwa mingi, so nikaona tu nikupelekee ukikuja ikuwe safi. Dakika mbili ndakuwa nimekuletea, nakuletea tu sahi. Dakika mbili. Haya. Kadari ya mtu huyu kana na starehe yani. Kama nimpelekea, ndio labda anaweza muomba siku nyingine. Wewe lakini unataka kusema mbawa tu enjoy tu hivyo yani. Wewe ndio unafaa kuniambia hivyo. Sio ni bana brown moja na punch. Ai. Alafu yani bob mbili na feel you. Boss, alafu ngori ni hiyo don niko nimeridhia mama nitumie asubuhi. Wewe unajua venye kwanza amenyeka place mbaya wewe. Akafanya nikafua manguo hapo na mashati na nini nikapiga pasi. Nakwambia huo msee mimi sasa nakwambia nikimpate. Mimi nakwambia hata sijui. Mimi nakwambia mimi nimeamua. Mimi nakwambia mimi form yangu nayo ni gani? Nimeamua. Mimi nakwambia damu inamwagika. Mimi nimeamua. Ni tao peke yake. Nini? Wewe kuampo. Wewe niko mpo. Unaona kwa hivyo ni njama mlikuwa nayo na yeye. Njama aje mimi hata mimi mwenyewe yangu nimewashwa. Sio unamezea. Mimi simtambui. Nimeona nashangaa hii story. Hai mimi nakwambia miss joke. Nini? Hapo. Nimemuona hapo. Akina ndio yule. Tuko hapo. Atugonge tu na bado kuja tufanye interview.
jamaa. Atuwezi cheze wimu. Mtu anaye.